Kwa jina naitwa Alan David Fioma. Mimi nimetoka katika chuo cha Mtakatifu St. Joseph kilichopo Uguruni Mbezi. Mimi nimetoka katika idara ya Electrical and Electronics Engineering. Hii project yangu inahusu smart single phase smart welding machine. Katika hii smart single phase smart welding machine, hii mashine tumeidesign inakuwa ina uwezo wa kufanya automation katika system ya cooling na system ya auto shutdown, na pia inaweza kukusaidia wewe mtumiaji uweze kufanya selection ya power output. Na maana kwamba unaposema power output, kwamba tunavyotumia katika kuunganisha vyuma, hivi vyuma vina utofauti. Kuna vyuma ambavyo ni vilaini, vyuma vyenye size ya kati na vyuma ambavyo ni vigumu kabisa. Kwa hii mashine yetu sisi itakusaidia wewe mtumiaji kuweza kujua hichi chuma unachokitumia ni cha aina gani na cha size gani. Kwa kama unatumia chuma kidogo ambao utatumia moto mdogo. Kwa kama unatumia chuma kikubwa ambacho ni size ya kati, utatumia moto wa kati. Na kama utatumia chuma kikubwa zaidi, utatumia moto mkubwa zaidi. Kwa maana hiyo kwamba hii mashine yetu sisi tutakuwa tunaweza kuioperate kwa kutumia hizi button zetu tatu. Kwamba button ya kwanza itakuwa kwa ajili ya moto mdogo, moto wa kati na moto mkubwa. Na pia mtu anaye select hapa atakuwa anaweza kusoma kwenye hizi, kwenye hii display yetu inayotuonyesha hapa mbele. Na pia akiweza kusoma hapa maki atakavyo select, na hichi ndio kifaa chetu ambacho kitatoa output, na hapo mchomeleaji ataweza kuchomelea kwa kutumia hii mashine yetu ya kuchomelea. Asante sana.